Unaweza kusema ni kama Yesu amerudi tena ya, kwa sababu ni kitu ambacho kimesubiriwa kwa muda mrefu. Wasanii ilikuwa ni kiu yao sana. Tumeshia kuangalia tuzo za wenzetu nje ya nchi, sasa kwa hiyo kwa BASATA kuona kwamba waamini wakishikiana na wizara wameona kwamba kuna haja ya tuzo kurejea, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu, na wasanii pia they are very proud, na ni kitu chema nafikiri. Unajua tuzo ina vitu vingi sana, ina katika ufanyaji kazi. Ukiwa unafanya kazi ukipewa tuzo, moja kwa moja unakopa unaona kabisa kwamba yes, kwamba nastahili na natakiwa niongeze juhudi. Sawa. Lakini pia inaleta hali ya ushindani. Kwa hiyo ukikuwa na ushindani, kija hali ya ushindani unakuta kwamba watu wanaangalia, zinakuwa zinaangalia na ubora,